Habari madamu? Na fresh buda. Uko poa? Niko fiti. Ati umegoesa? Ah, janga niweza bro. Kuna kitu kingine za show? Unaweza nipea? Hiyo nayo nikupea. Hiyo ni shabe bro, nakupea. Nilijua hii taiba. Si ni jaba bro. Ati? Si ndio jaba. Moroje mwenye mbolie. Ndiye kinono konte byo baba. Si ndio jaba bro. Jaba na cha kuni. Uko ni matoja. Sasa hapa hapa wale bana toka tunadai hata mzangu. Ndio kwa makoro kama to hiyo kuni. Ndio kwa sanga ndio kwa mbolie mbolie bwate. Niko naniambia. Mabembe. Unajikuchana.